msingi kumweka kijana huyu katika msingi wa familia ya kujenga maisha ya baadaye. Tulipokuwa tukifikiria jambo hili, sisi kama kamati kuona kijana huyu anapata mji, lakini mzee Ndangulula akiwa kama mlezi na sisi walezi wengine wenzake, tulitafakari sana. Jambo la msingi ni kuhakikisha kwamba tunaona familia inaongezeka kutoka namba 0 kwenda na 1 kufika zaidi ya wengine. Nazungumza jambo hili mimi kama mwenyekiti wa jumuiya wazazi ya Chama cha Mapinduzi ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kuhakikisha kwamba vijana wanapata maisha, lakini vijana wanaoa, lakini vijana wanamiliki mke, lakini baadaye wapate watoto. Wazazi oye! Historia hii inaanzia kwa mzee Ndangulula. Alipokuwa na mama, alimpata kijana, na kijana kwa mke aliye naye, naye upande ule naye walimleta. Kwa namna hii vijana hawa wawili wanatakiwa kuongeza namba. Hapa tunajumlisha 1 kujumlisha 2 sawasawa na 3, na vijana wengi wamekuwa na mihemko zuka. Na kusii, lakini kuombe kuwa na mkeo na kumheshimu, na mkeo ndaye kukuheshimu, kuongeza familia ndani ya mzee Ndangulula. Tena kipindi cha mvua hii, katika chama na serikali inazo sheria zinazosimamia maadili ya kuoa na kuolewa. Ni waombe mtunze heshima zenu katika ndoa. Ndoa si pispini. Na sasa ni tuione kamati moja moja hapa katikati. Beba hiyo. Naomba niombe nilete kamati ya vinywaji katikati na mziki wao mmoja. Kamati ya vinywaji wape mziki wao DJ mmoja hapo katikati. Sosi, kuku kama zote, pilau na maswala ya manjumati katikati ya uwanja. Sasa tuione kamati si nyingine baada ya kamati ya chakula, ni kamati ya mapambo, matenti, viti, maua na manyota nyota yote. DJ walete. Yaya ni mandono la. Kamati ya mapambo hapo. Sina sina DJ. Tuione kamati ya burudani, matangazo na video shooting. Video kamera. Walete DJ video.